Naitwa Tumaini Daniel, ni mwanachuo mwaka wa tatu, nasoma shahada ya kilimo na mifugo. Pia ni kiongozi katika serikali ya wanafunzi, ni waziri wa mikopo serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Sokoine. Ninapenda kuwakaribisha wanafunzi mwaka wa kwanza tarehe 1 Disemba katika sherehe ya kuwakaribisha welcome fest year. Na wasisitiza sana kwamba waweze kutokea, tutakuwepo na waweze kuja kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo na wasi, don't plan to miss it.